mtazamaji. Karibu kwenye makala fupi ambayo nimekuandalia siku ya leo. Makala yetu inamhusu Salum. Salum alianza kuonesha kipaji chake akiwa na umri wa miaka 5 tu. Lakini leo anahitaji kukuonesha nini ambacho anataka kufanya mbele ya macho yako. Najua utajiuliza maswali mengi sana pindi ambapo unapo hii video. Embu tuungane na Salum tuweze kujua nini ambacho ametuletea siku ya leo. Salum. Au sio bana? Yeah. Askina kupamba na mandonga mwanangu. Oh, mtoto mimi namtafuta kinoma. Mandonga huyu? Alafu wewe hapo kwangu mimi piskali tu yani, mtoto ambaye asumbui kabisa. Poa. Wewe mbona unakalisha mandonga? Oya, yeah. Mtu mimi namsaka alafu mtoto mzuri tu kwangu piskali yani. Unaambiaje mashabiki wake mandonga? Oya, sikia. Au mashabiki sio wanafuatilia taarabu? Eh. Yule mzee amepashua yani yule pale na haja yako hapana tofauti mwanangu. Kwa mwanangu unaambia unamkalisha mandonga? Oya, wewe sikasema kapi kwa ngumi mchomboko mwanangu? Yeah. Yako ambia ngumi mchomoko au sio? Sikia, yeah. Yule mtoto mdogo afu mchezo uende hivyo. Kabisa. Ingia kati mkalishe mtu alafu sisi hapa ni kazi tu. Yajiita mtu kazi afu mtoto anapigwa anajiita mtu kazi. Kwa mwanangu unaniambia bosi weke hela zao. Waeke hela afu hela zao aziende bure. Yeah. Unaambiaje mashabiki? Mashabiki watulie alafu wajiangalie kitu au sio bwana? Oya, Salum nani unasema? Oya. Yeah. Naitwa Salum mzee kazi.